Rais wa tano ni nani? Na ni nani hawezi chaguliwa hapa? Ni nani hamwezi chagua? Ni nani hamwezi chagua? Ni nani ataenda kotini? Ni nani ataandaa maandamano? Ni nani ataandaa maandamano? Ni nani hawezi pata hata kura moja hapa? Na ni nani mnapigia kura hapa? Ni nani mnapigia kura hapa? Hebu nionyeshe mikono ya William Ruto, nionyeshe mikono ya William Ruto. Na hii ni vizuri iendee kwa hao watu wa kuzimia. Wameanza kuandaa maandamano kila mahali. Hata leo na jana waliandaa maandamano South Mugirango, wakisema ya kwamba IBC ni akina Osoro. Na wameandamana kule hata Kisii Town wakisema kura zinaenda kuibiwa. Tunajua mumeanza kujipanga. Hiyo inaitwa mock. Mumeanza mock ya kuandamana. Real exam inakuja, muandamane tarehe 10 kwa sababu tutaweka kwa wheelbarrow, tuwapeleke express hadi Bongo Ndo kule mwisho. Mumekubaliana na mimi namna hiyo? Mwanjana ni rebaigo. Oticho amjambo. South Mugirango amjambo. Abantu ba mintombo ya more. Muya more naende. Nyasae no muya. Chinga kichionzi. Amoso ujo durwa. Jodurwa unje. Juzi mumesikia watu ya kuzimia wanasema ati wale wanauza nguo ya mitumba ati wanauza nguo ya maiti. Nyinyi mumesikia hiyo story? Ni madharau, si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, hata kama nyinyi bwana kitendawili na wenzenu, hata kama mulizaliwa kwenu mukivalishwa suit, sisi wengine tumevaa mitumba, lakini hata sisi ni wa Kenya. Kwani ni dhambi kuvaa mitumba? Mimi nikisimama hapa, si nimelelewa na mtumba? Lakini si mimi ni deputy president ya Kenya saa hii? Hawa watu waache kiburi na wakwende kabisa, waache kusumbua sisi. Ama mnasemaje watu wa hapa South Mugirango? Hii madharau tutakomesha, hatutakomesha? Ndio mimi nawaambia, mimi nimekuja hapa na huyu shujaa wenu. Mimi nimekuja hapa South Mugirango, nimekuja Kisii, nimefanya harambee ya boda boda, nimefanya harambee ya kina mama, nimefanya harambee nyingi. Ni kweli ama si kweli? Mpaka ule mzee wangu wa kitendawili akaanza kunipigia kelele. Oh, wewe Ruto unatoa wapi pesa? Milioni mbili, sijui milioni moja, sijui milioni mbili. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, my friend, wewe wacha kulalamika milioni mbili. Milioni mbili ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50. Tuweke kwa biashara ya hawa watu. Ndio tumalize hii madharau kabisa. Ama mnasemaje? Si tumalize hii madharau? Si kazi ni kazi? Si lazima kila mtu asaidiwe? Mimi nawatangazia ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza, tunaweka pesa bilioni 50 kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wale mnakopa saa hii pesa, hamuna title deed, hamuna logbook, hamujulikane kwa bank. Ukikopa, unakopa kwa Fuliza. Ukikopa, unakopa kwa Shylock. Saa hii, watu milioni 15 wako ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Wengi wenu hapa muko na simu mbili mbili. Kuna ingine imezama na Fuliza, kuna ingine bado iko hapo nuzuluzu. Ni kweli ama si kweli? Si madeni imesumbua sisi? Tumesema hii madeni ya Fuliza tutamalizana nayo. Madeni hii ya Shylock tutamalizana nayo. Tumesema hivi, tutaweka bilioni 50 kwa hazina maalum ya kusaidia wananchi wadogo kama nyinyi, ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Mimi nataka nikumbushe yeye namna hii, kwa sababu nguo ya mitumba ni nguo ambayo imevaliwa na mtu na ikarudiwa na ikarudiwa. Wewe umesimama kiti ya urais mara 5. Hii inaenda kukua mara 5. Wewe ungekuwa nguo ya mtumba wakati huo, kama tungekuwa tumekuhesabia nguo. Na kama wewe ungekuwa nguo ya mtumba na umeshindwa hiyo mara moja, si basi wewe tukubadilishe, tukupatie basi nguo mpya, kwa sababu wewe ulizaliwa na nguo mpya. Lakini bado umekaa kama mtumba na umeshindwa mara 5. Na raundi hii bado unaenda kushindwa. Na sisi kama watu wa South Mugirango na Kisii,
tumeamua rais wetu wa tano anaitwa William Samoei Ruto. Rais wetu wa tano anaitwa aje? William Samoei Ruto. Ni nani rais wa tano? Yura hata tusaidia wakiungana na Mucha Bakashi Machogu ni nani? Umekubali ya kwamba Ruto ndio president wetu wa tano wa Kenya? Wangapi wanakubali ya kwamba tutuaibu? Kaki. Hapa watu wameamua wakati kura yote ni yako. Na sisi tunawaomba mkipigia Osoro, mnapigia Ruto, mnapigia Maangi, na mpigia Machogu pamoja mama yetu Mama Oro. Biamono sana watu wa Mintu. Nimeenda Nyancheki, tunaendelea na barabara. Nimeenda Kenyenya, tunaendelea na barabara. Nimekuja hapa chini Kegugi, tunaendelea na barabara. Nilikuja hapa kwenu, sindio? Hiyo barabara tumejenga na huyu shujaa wenu. Kilomita 400 hapa Kisii. Ni kweli ama si kweli? Sitima mlikuwa naye watu 1023. Saa hii imefika watu 1135. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione kura ya Maangi, nione kura ya Maangi. Na jamaa mnajua mzee mmoja anaitwa Ezekiel Machogu. Mtatembea anaelewa mambo ya wananchi. Ni huyu mungwana anaitwa Ezekiel Machogu. Mwari gashi ngiye gaki mwari taka mtu kutumurai. Your Excellency, 135. Lakini mimi najua ya kwamba stima haijafika kwa nyumba ya watu wote. Sino ilikuwa 50. Saa hii Korogoro inakaribia 200. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani.